Zweni, naibu rais alilazimika kupiga kambi afisini ili watu wafike kuhudhuria hafla hiyo iliyokuwa na watu wachache mno. Clement Masombo anatufungulia taarifa zetu za KTN le weekend Jumamosi ya leo. Naibu wa rais William Ruto alirejea maeneo ya Ukambani akiwa na lengo la kutafuta uungwaji mkono katika uchaguzi mkuu ujao. Hii ni safari yake ya pili kuzuru eneo hilo baada ya kuzuru kaunti ya Machakos mapema wiki hii. Tushirikiane na tujenge daraja la urafiki na undugu ili tuweze kutengeneza strong nation, nchi yenye iko na msingi mzuri. Na sote tukishirikiana katika njia hiyo tutaenda mbele tukiwa pamoja. Na niliona hapa Excellency tuko na watoto wa shule. Kwa hivyo ungekula mkate lazima upate mpira. Japo kilichowashangaza wengi ni hali ya makaribisho aliyopokea naibu wa rais kutokana na idadi ndogo ya watu waliojitokeza kuhudhuria hafla hiyo ya kuzindua basi la kanisa la AIC Kathonzweni. Asante karibu, asante. Uchache wa watu waliohudhuria ulilazimisha waandalizi wa hafla hiyo kualika wanafunzi wa shule ya upili ya Kathonzweni kuja ili kujaza baadhi ya viti vilivyokuwa wazi. Ruto aliwataka Wakenya kukaa kwa amani na uwiano, hasa Kenya inapojiandaa kufanya uchaguzi mkuu mwezi Agosti mwaka huu. Neno la Mungu kwa Zaburi 133 mstari wa kwanza inasema, how good and how pleasant it is when brethren live together in unity. Tunataka hiyo umoja. Ndio tulimwambia mheshimiwa Mudama ya kwamba tumeunganisha wabunge wa Kenya 160 kutoka sehemu zote za Kenya tukitafuta umoja wa Wakenya. Hatutaki Kenya igawanywe kwa misingi ya ukabila ama dini ama sehemu ama viwango vingine. We want a united nation. Alikuwa ameandamana na baadhi ya viongozi kutoka chama chake cha UDA wakiwemo seneta wa zamani wa Machakos Johnson Mudhama na mbunge wa Garissa mjini Aden Ndwale. Baada ya hafla kanisani, Ruto alihutubia wenyeji wa soko la Nzeveni eneo bunge la Kibwezi Mashariki. Clement Masombo, KTN. Na kiongozi wa ODM Raila Odinga amepeleka kampeni zake za azimio la umoja katika